Chad B ameachia video mpya kutoka kwenye albamu yake mpya ihitwayo Hello Africa. Ameachia video ya track namba 2 katika track list ya albamu hiyo ambayo inaenda kwa jina la Mon Amour. Nataka tu nikusogezee mambo makuu katika video hiyo. Kwanza, video hii imeandaliwa na madirector wawili, director C kutoka nchini Rwanda na director Kendi kutoka Burundi. Kwanza, mimi nimependa quality na muonekano wa video hiyo. Ni moja mwa video kali sana za Satbi. Pia na imeshutiwa Burundi na imekuwa na warembo wakali na wamefanya yayo kwenye video hiyo. Ni video imetulia na kujiachia na mpenzi wako. Basi, kama wewe tayari umeshatazama video hiyo, tondosha comment na tuambie mtazamo wako. Na basi, kama bado haujaitazama, nenda YouTube yake, itazame kisha tujulishe maoni yako pia. Lakini kubwa zaidi, salia Bwiza Entertainment kupata mengi zaidi.